Madereva wa magari ya umma wamechukulia sheria mpya ya afya kwa umma kukabili COVID-19 kwa umakini sana. Hii leo katika sendi kadhaa jijini Nairobi, hivi ndivyo hali ilivyo. Makondakta wa matatu wanaruhusu abiria waliovalia barakoa pekee kuabiri magari yao. Kingia kwa gari rasmi ulise mudhi kama kuna mask na rasmi sanitize. Akisema we sanitize na hiyo yako uko nayo, anasema kuna yake rasmi hata hiyo yake sanitize ukiona ndio ingie kwa gari. Hiyo sheria tungetaka hata kama itafanywa ikuwe relaxed pahali pengine, pahali watu ambao hawana information. Juu ukienda kushika watu hapo unaweza shika watu na hata wajasomeshwa civic education, maybe wale wanaambia tu wafanye hivyo ni administration. Wamiliki wa magari ya kibinafsi pia wametii maagizo ya serikali kwa kuvaa barakoa, huku swali likisalia idadi kamili ya abiria wanaofaa kuwabeba, ikizingatiwa kwamba idadi haifai kupita 50% ya abiria wa kawaida. Nabeba watu 6 but siwezi beba zaidi ya watatu. Wakiingia kwa gari lazima mtu ukue umevaa mask yako, kama huna sanitizer yako na kupatia yangu, una sanitize before uingie kwa gari yangu. Mnamo Aprili 6, serikali ilichapisha rasmi kwenye gazeti rasmi la serikali kuwa Mkenya yote atakaye kiuka maagizo ya serikali katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya homa ya corona atashtakiwa. Wakiukaji watakabiliwa na kifungo cha miezi 6 au faini ya shilingi 20,000 au yote kwa pamoja. Linda Koskey, K24 Wikendi.